Aunda mami chemi dewishio. Enye. Osubuti unguona miso. Enye. Osubuti unguona miso. Osubuti unguona miso. Sanja fumba mndro. Sanja mndro natso juju. Enye. Osubuti unguona miso. Mirijoyanti. Tiona ishia watumungu yele wakumo parao mirijanti. Mirijoyanti. Subhanallah. Namrijoa mizanti. Oko namba maj. Ngele lo tsorebela mirijoya. Itso namba hindu. Urdu huyo mizanti. Ya warju hunda mama chila huu. Umno rebela mirijanti. Tishia mru ya kakonseye wa hae. Raisi uli uwoi Athman Ghazali. Raisi Athman Ghazali. Yo hadifia hene ya kumoro. Hari ajahara ngele amtarandevu wa makati kandari wanane. Bami na ngumu yimna kanza nuhambi hamni kirande kuhaja. Ada bala mubi kaba nuu si bala fikra tazi nuha zi hamna dokima. Zi hamna mna katibat. Fikra tazi nuhu ni wera jije resistenzi yani. Roneka jojo resistenzi yani. Babu fula. Ti uparau ti uranga ti utahazi ni ujodo na bayo nuhu hila. Senja uraga ujodo ni rafikira ntina haja na fikra za mungu. Odo anu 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 hae. Arange khatari. Izi lazatani na zioneso, kalelo, hadhara uwa komoro, hatimbi nae, kabatimuru mrongozo, kabatimuru wa mbozi nkazirendwa, onotipia nwa rendindrawo. Idhan, ababa hainunga rijao haruma, ila mnyezi mwarambi ya wakifohom, na muwahimise, innahum masulunu muwawuzise izo wafanya. Mahamfukare, bana rais wa ibita, wamba kutafanya manongo. Ya ufanya. Luzima wa hatu ni ama. Tufanya mza harumo zima ni ama. E developu pangi ondaba. Gabo development yona ishia batumungu yele wakumor para mirijanti mirijoyanti subhanallah enga mjua mrijo kau ekawa eka liwa uami ekamrijo uamianti na kwati mbamaj mirijanti kwati mkumaru jo bane mana utsu ambia wakumori helu raki kumaru jo yele waindri mirijanti e mirijanti yo hindri manabo hindri ranzi 2017 yambi wanu karjuka daru mwa mirijansi hata lelo kabati mruwa jwe mana mirijansi wala kabati ya muzisa ke mana mirijansi hindrini wala keja hundelo miga muziso enzinyo iyo hata lelo minja elewa belu gayo keja hakumore mirijansi ehena mna na jerezabe seyo mirijo ya ya wa mizansi na mrijo wa mizansi oko namba maj ngele lo tsorebela mirijo ya itso namba hindu hurudu huyo wa mizansi ya warju hunda mama chila huu umnorebela mirijansi Mtume sallallahu alayhi wasallam gabo developmentiona ishia batumungu yele wakumo para mirijanti mirijoyanti subhanallah na mrijo wa mizanti oko namba maj ngele lo tsorebela mirijo ya itso namba hindu urudi huyo wa mizanti ya warju hunda mama chila hu umnorebela mirijanti tishia mru ya kakonseye wa hae raisi uli uwoi Athman Ghazali raisi Athman Ghazali yu hadithia hene ya kumoro Hari ajahara ngira amtarandevu wa makati kandari wa nane. Bami na ngumu yimna kandari wa mbi. Hamni kirandevu haja. Ada bala mubi kaba nuu. Si bala fikra tazi nuha zi hamna dokima. Zi hamna mna katibat. Fikra tazi nuhu ni wera jije resistenzi yani. Roneka jojo wa resistenzi yani. Babu fula. Ti uparau ti uranga ti utahazi ni ujodo na bayo nuhu hila. Senja uraga ujodo ni rafikira. Ntina haja na fikra za mungu. Onu anu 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 nae. Arange khatari. Izi lazatani na zioneso. Kalelo. Hadhara uwa komoro. Hatimbi nae. Kabatimuru mrongozo. Kabatimuru wa mbozi nkazirendwa. Onotipia nwa rendindrawo. Idhan. Ababa hainunga rijao haruma. Ila mnyezi mwarambi ya wakifohom. Na muwahimise. Innahum masulunu muwawuzise izo wafanya. Mahamfukare. Bana rais wa ibita. Wamba kutafanya manongo. Ya ufanya. Luzima wa hatu ni ama. Tufanya mza harumo zima ni ama. E developu pangi ondaba. Gabo developu. Tiona ishia batumungu yele wakumo para mirijanti. Mirijoyanti. Subhanallah. Enga mjua mrijo kau ekawa eka liwa uamia eka mrijo uamianti. Na kabati mbamaj. Mirijanti. Kabati mkumaru jwe mbane mana utu wambia wakumo ni helu haki kumaru jwe le wa hindri. Mirijanti. E mirijanti yo hindri manabu hindri. Ranzi 2017 yambi wanu karjuka daru mwa mirijanti hata lelo kabati mruwa jwe mana mirijanti
wala kamatia muziso kema na miri jansi hindini wala kijewone nika muziso enzinyo iyo hata lelo minja elewa belu hayo keja hakumore miri jansi ele mnana jerezabese yo miri jo ya wa mizansi na miri jo wa mizansi oko namba maji yale lotso lebele miri jo ya ito namba hindu hurudi huyo wa mizansi ya wa rujuhu namba maji na huu mnurabela miri jansi الله عليه وسلم ان واضح وهرم الحديث يتكفين صحيح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كويزي وتكوفو معلماء وباباتو وماياتو وهو لبيانين واتيتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته watukufu leo takdiran siku 15 siku 15 karisi juu ambarila habirswenda habi amarsu yele wamba ramwezi wa ramadani Ramwezi wa Ramadhani uo mwezi mtukufu kula siku moja riibitsao iyo siku nzitukufu mengoni mwatu wasi umma ra amini la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah amma mengoni vavu wawale waliyoamba Ni wakati fikiri yamba wasujoyenshi daiman abada na ufalume wa daiman abada watukufu ziwa parabani na muna amini zonu mwambia ni ukwezi watukufu mono leo amba kenra umkirini leo wamitikentiba nini lindre kenra harwe dars leo ban kenra harwe dars mane nchi ni Shefu wa idarsi yao awambia jeje awambia namna ini awambia namna ini watukufu kabuna ubeja kaukumu awambia namna ini awambia jeje Awambia namna ini. Bani leo kaunu wanamkiri. Awambia namna ini. Usubuti uonu kuona mwiso. Usubuti uonu kuona mwiso. Usubuti uonu kuona mwiso. Nam. Chanja kumbwa mndu. Sana mbro na tojuju. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Enye. Sanja fumbwa mbro. Watukufu na mgaliezi surwa. Aunda mami chemide. Na mgaliezi surwa. Na mgalie mbala ujeli. Akapa ramzinga. Ako mfuma fundu wa alhaji. Namgalie. Ya Rasulullah. Namgalie. Funda alhaji awambia hewe. Usubutunu nguo na muiso. He. Usubutunu nguo na muiso. Wami tumwambia namba je. Tumwambia namba aswali tembehu. Aswali za tembehu. Iyo abega sulindre itarehi. Na tarehi de muhakaka, tarehi de hakim. Aswaliza tembeo. Ijima huisa ya iramadan. Si mwambia na mtomo na sumani. Mtomo na sumani ambakana ukatena haamani. Na mlinre muone. Wami tumwambia nizo. Basi fundi. Enre harwe darsi. Akoli na inrasifilwa
ambao wene bwana raisi mwanzanu waenda mwambia mbahenye usubutu ini ngiyo na mwisu wami nsielu wa shingaja nsielu wa mana babu ye ujabari nguo na mwisu ye ufudhuli nguo na mwisu kawasaka mwrefiriaona harwe shivande ya nsini funduwa hale haji amrongoza rahishewa leo kenda harwe dars na mwangalie isuroa na mwangalie namna abuza mwangalia fundal haji na wasirboshe ya marahaba izi kamera zaka za korwai imaji ruambi amba asantu marahaba manazinder tahau wae na fundi wahe muftil jamhuria Namgali. Aunda mami chemede wishio. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Usubuti uonu kuona mwiso. Chanja fungwa mndu. Chanja mndu nato juju. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Enye. Chanja fungwa mndu. Nam. Watukufuka mchezi jemu mwana videwa jamenyewa hee wakomori wami simu yele wanuanyu abega kala guwana itumunvani unde fundali haji na rongo wao kamchezi jemu mwamtilia fundali haji zijemu memsi kamsumtilia abega kamuamu na shefu hale kesi wambilo ambo sputunu nguo na mwiso kamuona hala baka sazano uhima bala ranguhe enramreme vale tamsiso mwansi kamuona izi hasiraza heloke na darwe dars idarasa leo na wae kariji enre nzuani awe enre muali taka wasuilharwe dars leo bani tumangalia babo tsamona na mnambie neka mwono na mwangalie kalte aka mwangali amba jishu amba duweida ambilo awo. Na mwangalie namna ahiva. Na mwangalie namna aka amba akotaha himenda atoe roho. Na mwangalie. Apega leoba nipaka uku usisha. Initi komorenfo marhaba kia. Mwanasukua leo komorenfo. Mfaya mwanantongo mzuri swati. Ha? Komorenfo. Ha? Komorefo, na mgalie kesi mze ahiva. Kiesi, yani nchongo ile wambilo ayo, na mgalie. Na hizo lezile kula sukunu mambia niyo. Kula shei unsababa. Nam watukufu. Nam. Enye usubuti uonu kuona mwiso enye usubuti uonu kuona mwiso usubuti uonu kuona mwiso chanja fumba mndu namgalie wanyawe chanja mndu nato juju namgalie enye namgalie mufti usubuti uonu kuona mwiso enye chanja fumba mndu Namgalie, walenya namgalie. Namgalie zero wokensi. Namgalie namna. Yahe namgalie wanani. Namgalie. Aunda mami chemede wishio. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Enye. Usubuti uonu kuona mwiso. Usubuti uonu kuona mwiso. Chanja fumba mndu. Na mgalie. Chanja mndu nato juju. Ewa juju. Enye. Mufti tena juju. Usubuti uonu kuona mwiso. Enye. Chanja fumba mndu. Ah.
musta draninga ketsumoru mwana yatima mwana lala sima musta drani ake ayinsuwa na minru magunguni jualimoru wana magungunu wavunziha na timuambia ni wananya watukufu abega wakarongo watu yelua ajibinga mbakula suku asenda iwolo wa mihono mkirini afikiramba kapsula darsi ya mrema nam ustadhi ibo jana arongwa wana kweli yelua be jaboka na sahade igute za hezi hee yode mana na mwambia ni watukufu amba kabuka ina mwisu kabuka ina mwisu funde nra wambia shefu wawe nra wambia hewe be usubutu iningi yona mwisu hewe mtuka sijire namba wede msubutu wede jabari bengi yona mwisu muono na mnahiva muono na mnalio ajijua mbade wai zahatu imesaji ipasi fundalhaji jelitika na koja komoro hoho ratofuturi skunzi mamu karibu bani na eka mwara hensi namu yani ide nchongo ele tuwa mwambia ya sumani jabuka na mtu wahi be ingia harwa ishitwa woyiru ya mtu wahi mono kalte umuiso izi hasrazahe namna ajafanya tuwani leo idarsa yimbiri leo yimbiri na umuiru wa mengo darsi ya leo yimbiri na umuiru wa mengo yelewa vanu warengede uwantu wa singa nuwawashkiza mahakama hu wanyude mlo na mahakama na mfanye zo mfanya hao ini mahawa saba takdira ni rangu sambitu mwia saba na guvernuer salami na wantu wabaki babu walio nzuwa ni wafungwa harwa izibaza nzuwa namba wadhulumidwa wasiravani falmur dunia ini tarehi muhakaka raosa rongowa muhakaka ini tarehi mengonu mwitarehi za uwa na watu na wajuhu watu na izile mwizatu yode emana na mwambiani nabuza na rongowa ama ya hukama na hikawa mabega mafundi ya komoru mwakomuenga Hamad Abdallah Sambi pia na wami si amina mba ule do umana shoni ahe ya komori iroho ya ahe na izifikra zahe ule de umana shoni ahe ya komori si mwambiani vanika zaka mshinra sumani ukamba sambe nramie amtowe sambi ama sambi dem aamini ashadu an la ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammada Rasulullah mana kwa wanchuka wasili wabani. Bani umrahaunu pia. La ujeli samba kenda lala harwa iminru ya sumani. Ya choka alishwa. Bani wanchuka msijwe wana mahadisi walu bani. Wanchu watu kawasili watetu mwidi wabani. Wanchuka wasili wambala. Na ikawasua komoru waba kirijipara marefijie. Hauta warzungu refijie. Wati da Hamad Abdallah Sambi na salami. La. Abdallah San. La. Yelewa. Hamad Abdallah Sambi ayelewa mba unu mtihani. Waliyo juhula ila waswili harwa yinti. Lili yu amba Hamad Abdallah Sambi alitangia. Lijuhula ilisha amba lazima lirenre wana wanzuwa nidaka ndaka. Na baada lazima rendre wana wanzuwa nidaka ndaka.
wahandra yala zungarendo wadakandaka de Ahmad Abdalwassam. Na kula alona ifikra ya Ahmad Abdalwassam lazima rendo wadakandaka. Nam Ahmad Abdalwassam ichongo hiyo iingia harwa uongo wa bebani kazaka mshinda sambi ama endre harwa imindu ya sumani na alishwa murde wao wenda harwa imindu ya asumani wenda wahomba imindu ya asumani ne walishwa Ahmad Abdalwassam kahiba aelewa mamwezi Mungu asumangali ya hadzito. Quelle réponse y a Ahmad Abdalwassam halu huwa chongye shelea de mwezi Mungu ne amriye azala sumani. Ne wabiga sumambiani. Zini kamshini mwa parantu angina wa mambiani izo. Ne katide wami. Ustadha Ahmad Abdalwassam vaniwa ya ukamba la ujeli. Mwezi Mungu asumwangalia. Enre malulu. Abele hawa mshumuhu pia wa mtamdu na wangazija wenre malulu. Wenre wa mlali azali uminruni. Ahmad Abdalwassam elewa mba. Introngo ya hifanya na waya senda harbo umuru wa jahannamu. Leo bani nsumna nuliani. Simwambia namba bega. Unu. Hunu mwezi Mungu wa mzuu atawa maswanhule ajamu hensi maore. Wakati morde unu wami lesweli ni mwambie ni tongo za kweli na tongo za vre na verite. Wamalita. Basu mbi waje unu nsa direktivani. Mazao uti ya kamwe. Baswambie waje. Donc wananya watukufu kwezi. Vabo rijar jerum nanulieni wanyu wabenza mpesa. Wanyuma elewa mba kamto enshi. Kamto para. Ahmad Abdalwassam bitide wao waelewa mba lazimu wabulwa visa wende Faransa. Ne wende walali harwe mindu ya sumani. Ahmad Abdalwassam jukuma alu nalu. Aelewa mba mwezi Mungu da mwangali yao. Aelewa mba mwezi Mungu asumungali ya mba khalu huu. Asitahade ha Mungu. Awasitahade ha wanadamu. Le moteur qu'on a amené là, ça marche. Quel est le problème? D'abord, apparemment, le moteur, c'est un saillant. Le moteur, on a chien. D'abord, si il ne m'a pas dit qu'il y a un saillant, ou alors, on a un saillant, on a un saillant. On a un saillant, on a un saillant. D'abord, c'est un saillant. Ok, c'est une maladie. D'abord, c'est un saillant. Donc wananya na zini ni zila govani wantu watoka hali abigabani kabwasi za abigabani waminsi amini yoyilio harwa iroho ya Ahmad Abdalwassam la waminsi amini yelua iyo de ima na kwezi wananya watukufu itongo ya handra ya Ahmad Abdalwassam ayangali yao. Aelewa mba wae timuizi. Nabo aelewa mba wae timuizi. Wae kahiba. Wala kadhulumu mtu. Leo banir simdhulumu. Mwezi Mungu asingali amba halu hukwezi kweli. Baada ili amba bujama na damu Ahmad Abdalwassam amrende njema. Ajamrenge Ahmad Abdalwassam biha umrenda mbovu. Halu hu Ahmad Abdalwassam batuenda malulu. Vani sambi za nyumfikiri wawani.
Samahani. Oui, hello. Oui, bonjour. Et c'est fait, hein? Non. Non, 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 non. C'est faire où là? Là, vous êtes où? Avec ce téléphone? Non, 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 c'est pas moi. C'est pas moi. Merci beaucoup. Au revoir. Donc, je vais vous dire que vous avez de Yibi. Be wasi urongo wa ukamba na muyelewe Ahmad Abdallah Sambi wae kasuri ya mwanadamu asumri ya de mwezi Mungu. Yode suala ya lazimu mulielewe. Vani wanyu pia mwenda malulu ha asumani. Wanyu de mwaja mjasbabu yezi tambu zini. Mana asumani ajasi jirenga maori kabuja wae. Asujire nga maur kabuja waye. Mana abwa wantua liyo amba wafungu wa silawa wanadamu wa suenda walili malulu. Asielo amba ufalume wa hekawasi jawai. Bila shaka fiha. Ya ankli yahi. Isimwambi amba kula fungwa babo. Ahikubalika kubali. Lazima enre harwe mindru yahi. Basi kwezi. Na eka asuma ni uyelewa. Amba Ahmad Abdallah Sambi kasuri ya de wawe basumri ya de mwezi Mungu. Na ikawielewa namna iyurumia hikma yao. Yini tumu ya saba. Yini tumu ya saba. Yelewa. Ili suala moja lilo. Lilo kawasi mtu wa wenda. Enda msarbi Ahmad Abdallah Sambi. Nono sababu hata kusumpuse sambenda haru umuru wa jahannam. Mana samba henda taabeleha amba asumtaha zalim suamaha. Na babo samba jibeleha haru umuru wa jahannam. Ahmad Abdallah Sambi. Ahenda tawaswili na suamaha. Amba suene mtaha sumani wa azali mswamaha. Babu Ahmad Abdallah Sambi jangamiza. Angamiza ikiyama yae. Babu Ahmad Abdallah Sambi. Na babu Sibenza rambie wantu tawo. Kawa suyelewa. Ahmad Abdallah Sambi aelewa amba lazimu amriye de mwezi Mungu. Banda adhulumilwa. Banda adhulumilwa na ilio amba waeti mwizi wala kahiba. Kana wenda mswamaha. Wala kana wenda malulu. Ha asuman wa azali. Nam. Yode imana na mwambiani. Huka amba sambika siwa ukompare na mafundi wa Komori. Wanyumenda mwemre masambil fitna. Sambika suwa ukompare na wanyu. Izo sumambiani. Mana la ujeli ukafundi wangina. Yatoka kama shinda masubiri. Yatoka kama shinda masubiri. Ahmad Abdallah Sambi elewa mba unu mtihani. Na una uyele warangu adzwala taabu hankli. Aelewa mba ato dhulumilwa. Na wantu wa jidaiwa na usilamu. Be wantu wani hule na usilamu. Iyo Ahmad Abdallah Sambi irongo wahi. Rongo wa rangu waka shababi. Wasirili wa mbarina hikma. Rielewa. Babu Ahmad Abdallah Sambi. Katore nga umuiso enra jangamiza. Ne ili wa mbadeja dhulumilwa. Babu rijale ori enyese wantu tsa ukawasuelewa. Wala tide Sambi wekeda dhulumilwa be ntipie dhulumilwa. Vani Sambi katwe na malulu. Mana ile mengoni mwa Beram. Nam.
Ahmad Abdal Wasambi uwa hanobale aliyo wayasumia na Mungu asuma ni utikeli jukumalahi na swafi kakwa elewa asumia na Mwezi Mungu ikamba utikeli jukumalahi swafi kakwa elewa yode imana mamjinga waye ujua au wanawanyawi mjinga ujua au wanawanyawi asuma na wazali izutumu saba za Ahmad Abdallah Samba asifunga shibani neo pia dunia raju wa masambi kaiba kadhulu mpesa eee sambi atoka jibi ya harwa kula mwizi we ujibi ya rabuzi mwizi tahikana mali nowe jibi ya uo mtuairuo mana ya mwizi mwizi uota Mwezi Mungu himba mali na wewe ujibia. Wewe ujibia. Yelewa? Ahmad Abdal Wasambi wamabega la gobani. Fournisseur. Ufournisseur akotongesa. Amsaidie Ahmad Abdallah Sambi u fournisseur akomsaidie Ahmad Abdallah Sambi nede ukamba amliza Ahmad Abdallah Sambi ufuru wa magodoro ije ahimba Ahmad Abdallah Sambi produit di produit wa Ahmad Abdallah Sambi akawikopa na ufournisseur wa Hwashimorisi ayi ufurnisweru uwa mwenza mali wa Shimorisi. Aja himbaj Ahmad Abdal Wasambi produit. Ahimba yi produit na samba hijahili babole boli. Ahimba yi produit na samba hili babole boli. Babu Ahmad Abdal Wasambi kaka mfaume. Wala kaka president. Koma Ahmad Abdal Wasambi kamuibi el tajiri la Morisi. Lilo. Be sambi, manadamu wa himba yi produi, ya magodoro na samba hili. Ambi produi na samba hili. Aja mpara samba mba wana waminifu, akomba titi, aja takomba nyengi, aja takomba kontoneri. Izo wa mabega, Izo wa bari mazabani, mafurnisuru wa Morisi ba. Watinauka Ahmad Abdal Wasambi aka president. Ahmad Abdal Wasambi atimiza wahandi uo. Ahibolo anahiliba. Ahibolo anahiliba taja korenga shtuzahi mwenyewe. Alibika ana kailwa. Morisien wa jamba kasumu ya sambi. Tasamba jako nunu wa mwenyewe. Iproduya ufanya magodoro. Ifanya magodoro. Koma sambi unu jela kamu idikato mwibiado Morisien. Le razizu wala kaka, raisi wala kaka. Nam. Iyo de imana, rita haurumju zeni, wanyumadzwe ya mle mihono ni hawanyawi. Wanyumadzwe ya mle harwe mihono ya wanyawi. Rimambie namba, neka mkamfikira mamto mfunga sambi babu, mumtoe muji, awaenre ake refijia u kadha wa kadha, la ta la ujeli mkambele hasambi l'hôpitali wallahi la ndwimbe decision ya sambi akore gababu kabwasi mtu akomtaza sambi amba mwambie sambi mbatala aubo wajawala wa ulo Dar es Salaam au havi kusrege komor eh hey, sambi la kojoringa imwana mvio wamin spenza mwambie ni maana bwantu kawasielewa kawasumuelewa sambi memu mamilitera wawo samba jamba sambi lwa mbabaki Dar es Salaam akasrege komori na samba koregi ya komori akwende fanya zihiru arege komori wami na mwambiani wantu wa sumani basi leo uyalo. Nswali ndao wa malize bonlawe
ndinde no angalie basi pare ndawe wo wa madzo machine wasmalidza bo walawe wamtsa direct bo wasmalidza wasmalidza bo walawe bon haya basi prepare basi vitamin susha haya basi vitamin susha vitamin susha donc wana nya tukufun smalidza direct you benso regea toujours ni mambie na wantu kwa suiliwa rimambia namba wasi ikau mwamdunga sumani wasi karna mdhulumuni wanyu mwezi mungu wa sumfanyani mkema dhuluma wanyu de murdhulumu ta ila iturjaona be wasi karina mdhulumuni tiaharu wahazi karina mdhulumuni wanyu de murdhulumu oheli mchoshina murdhulumu be karna mdhulumuni na mbinge mwenri musayezi na mwenre na yezi. Mwahiru fungade mchoshno mbaki. Na murfungi. Na murdhulumu. Na mrangamize. Na mumdhulumu sambi. Mustadrani. Zaha hoso na wanamiba wa mindu. Uono halo liyo. Wamabega taboro rana wawi. Taboro mara alifu rana wawi. Wallahi la andhimu. Jangali haru halu wanamisopu wa mindu wa liyo. Taboro mara alifu rana wawi. Idhulma mumfanyo sambi. Musfikiri ambade mtu enshuo fete. Na ikamu mdhulu musambi. Na ikamu mdhulu musalami. De mtu enshuo fete. Na ikamu himilia mwanadamu. Asidhulu mwinzuani. Mustadranu wala kusielewa. Usfikiri ambade mtu enshuo fete. Beka msu enshi fete. Wala kamna uenshi fete. Wananyaho na waibe zimali za nzuani pia harwe zidara. Watravona wahibi. Wamomo pia na wahibi. Kamuna uyenshi feti. Kamuna uyenshi feti le mengunbani. Tena tine le mengunbani tu na kiyama. Yelua. Mwambilo wa mamwa mdhulu musambi demtoko feti. Demto enshu feti. Demto enshu ampe. La. La. Mwambilo wa zalamba wa idhulu mwanzuando toko feti. Do to enshu feti. De mituje toka ufete. La. Tia nwezi mungo uswalitu. Uje uswabubu watawa mayaho na wababa. Wahuta. Wamayaho wako mininzima walawa. Ubahanu walawa. Tia nina wakatu watu. Uwono ubahanu wawaswili. Unu mswalata. De kuji. Ishitua hoka isieliwa. Vanu waharwa mswalata be kuji. Yelewa, dokwa wanadamu na waelewe, amba na ikawa bingu wa enshiha dhuluma, wasirabani. Dabu quiz. Na rende rarungwe mpabi mwa shizungu. Ile para yelewa mba. Karsilisha wasto arabu maana kawasi zirungu wazini. Babu wasilazimu. Wasile wasto arabu. Ritekeleze ile kabwa wantuma nkawa ilu wafete. Waelewe. Au kawasi juwe ilu haini. Waelewe maana watu elewa. La femme ne justifie pas. Les moyens, il est vraiment regrettable de voir le déploiement de l'armée comorienne pour aller défendre une tasse de thé et une aïe de poulet grillé à Singani. Il faut savoir que l'argent du contribuable n'est pas placé au profit du parti sérissé pour des fins électorales ou à des festivités d'exhibition.
d'exhibition. L'armée n'est pas là pour tuer les jeunes, les jeunesses comoriennes. Après avoir tué l'espoir du peuple comorien le 14 janvier 2024 et voulant valider sa récompense auprès d'Azali, Idriss a mis sa ville natale en feu et en sang. Il a rejoint au même rang le ministre de Finances, Mzé Abdou Mohamed, avec vous, remarquez quelque chose à chaque fois qu'il y a un acte barbare en Gazidja. Azali se trouve dans une île, une façon de dire qu'il n'était pas là. Alors que c'est lui, le chef des armées, l'heure a sonné pour l'opposition comorienne. Il faut montrer que le peuple a besoin de vrais hommes comme le Sénégal qui a fait sortir un léadeur en prison et le placer à la tête d'Azali et ses acolytes ne doivent pas continuer à massacrer l'avenir du pays. Vous qui cherchez à entrer au bateau, wa alaykoum salam, salam ana aman. Sylvélé, Haho. Ok. Azali et ses acolytes ne doivent pas continuer à massacrer l'avenir du pays. Vous qui cherchez à entrer au bateau de Baïti Salam, montrez-nous vos capacités de défendre le peuple et la nation de maintenant. Voilà Watkoufou. Ripassez message. Message fort, Sena. Asuma na tuye lewa. Amba na hikaru mwamba imwenti sambi na salami. Datuko wa amani. Mwezi mwa haraya. Mwezi mwa laba na ukamba ne dholim. Kalina ula wale menguni bani hahairi. Na kiyama dholim. Kalina upara ishifae. Ya mwezi mungu. Dholim. Litokbaki dholim. Babo wanyumrenga weziswa lazanyu. Mwahizanga miza. Na urenga istumu zanyu. Mwahimtia sumani. Banda mwajuamba swala ini waibada. Yini mengoni mwa Israeli da muhimu tena na Ramadan mumrenga wa asumani wa azali majua amba unu mihono ya hena damu mahimrenga mahimkidza mbele amba mkilieni mbele henye ustadharo ngwa henye Nam. Usubuti honu kuona mwiso. Sanja kumbwa mndru. Sanja mndru na tojuju. Enye. Usubuti honu kuona mwiso. Enye. Sanja kumbwa mndru. Haunda mami chemide wishio. Enye. Usubuti honu kuona mwiso. Enye. Usubuti honu kuona mwiso. Usubuti honu kuona mwiso. Chanja kumbwa mndru. Chanja mndru na tojuju.
Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.